dunia katika kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani mwaka 2024. Imeandikwa katika Biblia kwamba kulikuwa na wakati katika historia ya binadamu ambapo watu wote duniani walikuwa wameungana kupitia lugha moja. Hata hivyo, umoja huo haukudumu kwa sababu binadamu alijitakia makuu, akajaribu kuibisha mamlaka ya Mungu kwa kujenga mnara ambao kilele chake chingefika mbinguni. Hadithi ya Babeli haihusu tu upumbavu wa binadamu, yani ubishi wa binadamu dhidi ya Muumba, lakini pia unadhihirisha nguvu ya kuwa na lugha moja. Lugha moja ni muhimu katika kujenga mshikamano wa kiutamaduni baina ya watu wenye misingi tofauti ya kikabila na kijamii. Kwa hivyo, kama Kigiriki kilivyokuwa lugha ya himaya ya Ugiriki, Kilatino lugha ya himaya ya Urumi, Kiingereza lugha ya himaya ya Uingereza, na sisi huko Afrika Mashariki na Afrika tuna bahati ya kuwa na lugha ambayo si lahaja ya kikabila, hii lugha ya Kiswahili. Watu wetu katika mwambao wa Afrika Mashariki waliichuja kutoka lahaja za Kibantu, lahaja hii isiyo ya kikabila, na kuipanua kwa msamiati kutoka Kiarabu, Kireno na kadhalika. Kwa nini tunahitaji Afrika ya Muungano? Ni kichocheo cha kufanikisha ustawi na usalama wa kimkakati kwa watu wetu. Chanzo mojawapo cha udhaifu wa Afrika hapa awali yamekuwa matendo ya kiutengano na mgawanyiko kwa bara katika vitengo vidogo vidogo vya kisiasa ambavyo havikuweza kujitetea dhidi ya nguvu zilizo taratibu zaidi kutoka nje ya Afrika. Kwa nini mpango ya kimkakati haiwezi kuchukuliwa katika uwanja huo? Je, hatujaona manufaa za umoja katika maeneo mengine ya dunia? Afrika inasifika kwa usawa wa kiutamaduni na kikabila, yani lugha, jadi moja na imani sawa ya kidini. Watu wa asili ya Kinegro wa Afrika Magharibi, Waislamu wa kaskazini mwa Afrika, Wanailoti wa mashariki na kaskazini ya kati, kaskazini ya kati mwa Afrika, Wahamiti wa kaskazini ya kati mwa Afrika na pembe la Afrika, Wabantu wa mashariki, katikati na kusini mwa Afrika. Haya yote ni makundi makubwa ya watu na yenye usawa kiasi. Kwa hivyo, ni sisi wenye wajibu wa kuendeleza umoja huo na kuutumia vilivyo katika
kuwastawisha watu wetu. Kwa nini wazungu ambao wamekuwa wachuana kwa karine na karine wanaweza kuungana kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni ilhali inakuwa vigumu kwa Waafrika kufanya vizuri zaidi? Wazungu wametupilia mbali tofauti zao. Sasa wana makwao sawa na Ulaya. Kwa nini hatuwezi kuzungumza makwao sawa ya Afrika? Bila shaka tunaweza kubadili mwenendo huu tukiamua hivyo. Kwa hali yoyote ile, ni lazima tubadili mwenendo huu kwa ajili ya watu wetu. Kufikia mwaka 2050, Afrika Mashariki itakuwa na watu milioni 878, ikiwa na ardhi ya maili za mraba milioni 1 kieneo. Ukubwa wa ardhi hii kieneo unalingana na Uhindi, lakini ukubwa uchongezea DRC inakuwa zaidi, inakuwa karibu milioni 2 na Somalia kama milioni 2.5. Ukubwa wa ardhi hii kieneo unazidi ukubwa wa Uhindi, sio kulingana. Kitengo cha aina hii kinaweza kushikamana kupitia Kiswahili, huku pia kikitenda kwa makini usalama wa Afrika. Kitengo hicho kinaweza kutekeleza shughuli yoyote kutetea Afrika ikitokea haja, ardhini, baharini, hewani na hata binguni, hata binguni. Kwa hivyo usambazaji wa Kiswahili ni hatua mwafaka. Ni kichocheo cha kuimarisha umoja wa Afrika yote.